Naina, unaenda wapi mambo kuzungumza mimi na wewe haya? Tunaendelea mbele za watu. Ukoongea na nani ndani? Unanitaka mimi nirudi ndani nikafanya nini huko ndani kwako? Ni sawa Naina. Mimi nimekosea lakini sistahili kufanyia unayofanya wewe. Mimi najua nakosea lakini mimi pia najua ninachokifanya. Naomba nisamehe, rudi naye tuongee basi. Siwezi kurudi. Na haya maongezi yako nataka tuongee huko ndani. Tuongelee hapo pato ya malezi huko ndani wako siingi. Sawa basi Naina. Mimi nimekosea lakini sijui kama nimekosea zaidi yako wewe. Sawa. Nitatafuta pesa kwa hali na mali kwa ajili yako. Naina, tambua mimi nakupenda sana. Hakuna mwanamke ambaye alishika nafasi kubwa kwenye moyo wangu kama wewe. Na wewe ndio mtu wa pekee kabisa kwenye moyo wangu. Nakuomba Naina, turudi ndani tukaongee. Siwezi kurudi, tambua hilo. Alafu masuala naomba kaombe msikitini na kanisani. Naina, kumbuka pesa zinatafutwa. Na yote ni maisha. Dunia inazunguka Naina. Na maisha yangu bila wewe sio kitu. Naina, umeshika nafasi kubwa sana kwenye moyo wangu Naina. Na binadamu kukosea ni kawaida. Mimi nakosea lakini wewe unakosea zaidi. Nikisema nifuatilie makosa, wewe vingi umefanya kwa ajili yangu na nikwaza, lakini mimi ni mtu wa kusamehe sana. Sijai kwa sababu hata moja baya lako Naina. Mimi nasema mema yako tu. Nisamehe Naina, nakuomba. Hao mema yako unataka mimi nikufanyie sio nikulipizie baba. Subiri ukifa ndo kalipia huko kaburini. Mimi siwezi. Alafu hii sura kwanza nisha kuiona kwenye kioo na kwenye TV tu. Wewe. Vipi? Mbona unasinzia barabarani? Poa. Wewe ni nani? Mbona tuna mazoea kushtuana hivi? Ni sawa, najua mimi na wewe tuna mazoea. Lakini kwa hii hali nilokukuta nayo hapa, nilihisi hauko sawa. Nilijua labda unaumwa. Kwa hiyo nilipokuwa napita nikaona sio vibaya nikakuuliza. Kuna ubaya? Hakuna ubaya lakini tu kwamba sifahamiane na wewe alafu isitoshe unataka nikuelezee mazingira yangu ambayo nanisibu. Sawa, unaweza kuniambia nini shida? Maana unaonekana uko sawa kabisa. Ni kweli. Unajua mwanzoni kama ningelijua mapenzi magumu kiasi hiki wala singeweza kuingia. Maana namwamini mtu ambaye hataje kufikiria hata siku moja. Kiufupi nimejifunza pakubwa sana kwenye mahusiano. Sawa. Mimi ningeomba nisikukumbushe machungu yako, lakini kama utojali naweza kukushauri kitu. Kwenye mapenzi sasa hivi watu wanaangalia maslahi. Si ajabu kwamba uwe mwanamke ulikuwa naye alikuwa hakupendi. Maana sijui ni nini kimewatokea, lakini inavyoonyesha una changamoto. Pole sana. Ila huu muda sio wa wewe kukaa barabarani na kuonyesha udhaifu wako. Unatakiwa utafute sana hela. Pambana sana kwa sababu maisha ni magumu. Alafu kitu kingine ambacho hujui, wanawake wapo wengi. Wa kila design. Kwa unavyokaa hapo unalilia mapenzi bro, unanichanganya. Unajua kitu gani? Sikuwahi kufikiria kwamba wanawake wote wana moyo kama wewe. Mwanamke wangu mbadilika ghafla sana. Tulikuwa tunaishi vizuri, tuna furaha. Nilikuwa nafanya kila namna niweze kuishi vizuri pale nyumbani. Lakini ikawa mtu tofauti ghafla sana. Sijui nini shida ambacho kimebadilisha. Hapo ndo mwanzo wa wewe kujiuliza na kujua ni kitu gani ambacho umepungukiwa. Kama mwanzo alikuwa anakupenda na sasa hivi amechange ghafla. Ila usikate tamaa.
Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Unajua nini? Mimi nilikuwa napita tu hapa nilipokuona kwenye hii hali kwa sababu nakuonaga mtaani, nikaona sio mbaya nikujulie hali. Acha mimi niendelee na safari. Okay, sawa, kuna shida. Mimi nashukuru sana kwa kunipa ushauri wako. Nikutakia safari njema. Aya, asante. Pole na wewe. Mpenzi wangu. Niambie mpenzi wangu. Sasa hivi na furaha ambayo imeshamiri moyoni mwangu kwa sababu nishaachana tayari na ule mshenzi. Hivyo siponai tena kwenye mahusiano wala hata nisumbua tena. Kwa hiyo sasa hivi mapenzi yetu yatakuwa huru. Unachokisema ni kweli? Kwanza nikupe hongera sana. Wewe ni mwanamke jasiri sana. Na maamuzi yako nimefurahi sana. Umenisurprise kitu kikubwa ambacho sikutegemea kabisa. Nakupenda. Nafahamu hilo, ulikuwa unakosa uhuru kweli. Lakini sasa hivi kuwa na amani kwa sababu utakuwa na furaha muda wote na nitakuwepo mimi masaa yote unavyonihitaji. Wow. Yule mshenzi alikuwa anakubana sana kwa sababu kuna muda nilihitaji sana niwe karibu na wewe. Alafu kwa sababu alikufungia ndani, ilikuwa ngumu sana mimi na wewe kuenjoy. So sio kukuhitaji tu. Nataka kabisa uhamie hapa kwangu kwa sababu nafurahi sana kukuona hapo ukiwa nyumbani. Alafu napenda nikuone ukiwa unapika, ucheze na mimi Wow. Basi sawa, kama ni hivyo. Ngoja basi nikachukue vitu vyangu nihamie kabisa. Sasa una pesa uende ukachukue vitu vyako au nikupeleke tuende kuchukua wote? Ni chaguo lako mwenyewe. Kama utaamua nisindikize tuende tukachukua wote. Ulipia usafiri sawa? Sawa. Nitakupeleka tuende tukachukue vitu vyako. Lakini atakuwepo au atakuwa ametoka? Sitaki, Mungu nikisi. Umeanza michezo yako. Unichoki tu. Sasa hivi tuko huru jamani. Njoo nikisi. Sawa, asante. Mambo. Poa, mzima? Mimi niko poa, sijui wewe. Mimi niko poa. Kumbe unaishi mitaa hii au? Ila kuna pahali naenda huku. Vipi na wewe unakaa huku? Mimi pia naishi sio mbali sana na hii nyumba hapa. Ni mfasi na kukuona tena leo kwa mara nyingine. Hivi unaitwa nani vile jina lako? Maana sifahamu hata jina lako. Mimi naitwa Mai. Na wewe? Mimi naitwa Lemi. Oh, Lemi. Nimefurahi kukuona kwa mara nyingine. Okay, basi poa. Aya, poa, acha mimi niendelee na pilika. Si unajua tena na zuru. Basi sawa. Na mpenzi wangu, mimi sijui kosa gani ambao nimekosea kwa upande wako mpaka nifanyia haya yote. Na sitaki kujua kabisa nini nimekosea, ila ninachokiomba ni kitu kimoja tu. Naomba tuondoke wote ndani nyumbani, na kuanzia leo nitafanya kila kitu kwa ajili yako. Nitatafuta kwa uchungu sana, na nikikosa nitadiriki kukopa kwa marafiki zangu kwa ajili yako. Mimi sioni kama njia sahihi kuwa na mshikaji. Na kati mimi nakupenda niko. Na usinifanyie hivyo please. Mimi nakupenda sana. Kwanza, hilo la mwanzo tu kuniita mimi Naina mpenzi wangu.
mimi sio mpenzi wako, sahau. Alafu swala la kurudi nyumbani pia lifute kwenye akili yako. Siwezi kurudi kwako mimi. Hapana Naina, useme hivyo. Haujui jinsi gani mnajisikia kwa ajili yako. Nimewekeza muda mwingi sana kwa ajili yako Naina, uweze kuwa vizuri. Moyo wangu unaniuma kuona upo na huyo mshikaji. Najisikia vibaya, moyo wangu unajaa zito kwa ajili yako. Nakuomba mama, najua yote nimekosea kwa ajili yangu mimi, sawa? Nakuomba twende nyumbani. Tutaongea, tutazungumza, taisha yote. Oh, unanipenda? Mimi nikwambie tu kitu kimoja. Wewe sio hadhi yangu tena. Siwezi kurudi kwako. Alafu huo muda unaosema umewekeza kwangu, ni heri ungeenda kuwekeza huko kwenye vibarua vyako ili uweze kupata pesa ya kuweza kukulisha wewe, kwa sababu mimi huwezi kuniridhisha, huwezi kunilisha. Alafu pia sasa mimi nishapata mpenzi mpya. Ananiridhisha, nachokitaka ananipa. Hivyo wewe kwangu una thamani yoyote. Ni sawa, lakini kumbuka pesa inatafutwa. Na pia kuhusu mahusiano, nitajitahidi nifanye juu niwezavyo uweze kuridhika baby. Pesa inatafutwa. Sawa. Na kitandani pia panatafutwa. Hebu usiniletee giza mimi hapa. Hivi watu wana moyo gani? Mtu unayempenda kwa dhati tena unamchukua. Mbona hawana huruma na maisha? Hawana huruma na moyo wa mtu. Sawa. Najua leo mimi, kesho hao. Nini shida? Mbona unalia? Acha kulia. Mai, najua kwangu sio mgeni sana na pia sio mwenyeji sana, lakini kuna kitu kinaniumiza sana katika maisha yangu. Kinaniuia ugumu hata kukwambia wewe. Unajua mimi na mpenzi wangu mwana mpenda sana, lakini kilichotokea siwezi kuamini kabisa kwamba ndo kafanya hivi. Unamaanisha nini? Hebu ongea basi nikuelewe. Kwa nini unaongea kwa mafumbo? Katika maisha kinaumiza kile kitu ambacho unakipenda sana, alafu kinapotea katika macho yako. Mimi na mpenzi wangu ambaye anaitwa Naina, nampenda sana na nimewekeza muda mwingi sana kwa upande wake, lakini hajajali chochote kile. Yaani kwa macho yangu jana nimemfuma na mwanaume. Pole sana Lemi. Hiyo ni hali ambayo kwa sasa imetawala sana katika mapenzi. Yaani wanawake wengi wanaangalia pahali penye maslahi. Alafu swala kama hilo limekutokea, unakaa hapa barabarani, upo kinyonge, unalia nje hapa, watu wanapita. Hivyo ufikiri watakuchukuliaje umekaa unalia hapa, kila mtu anakuona, tena kwa sababu ya mapenzi? Mai, kwa sasa siwezi kufikiria kitu gani kitaonekana au vipi naonekana kwa watu. Mimi ninachojali ni hisia zangu tu. Hapa najiona niko peke yangu, sioni mtu mwingine kwa jinsi nilivyoumizwa. Basi sawa, mimi naomba nikuombe kitu kama utojali. Najua tumekutana hatuna muda mrefu sana,
ila tangia siku ya kwanza nilipokutana na wewe nilitokea kuvutiwa na wewe, jinsi ulivyo na hali yako niliyokukutana nayo. Mimi ningeomba niweze kuchukua nafasi ya mpenzi wako Naina, kwa sababu nahisi kwa sasa hivi mimi ndo naweza kukupa faraja kwa hiyo hali uliokuwa nayo. Ni maana unamaanisha kwamba huwezi kuwa mpenzi wangu au? Unajua kwa macho ya kawaida ni ngumu sana, lakini pia siwezi kuamini nachokimaanisha kwa sababu nimeshaumizwa, hapo isitoshe na mtu ambaye namwamini tena katika maisha yangu. Nilifanya kila kitu hadi aweze kuishi vizuri. Nilidiriki kutoa vitu ambavyo navipenda sana kwa ajili yake, lakini hakuwahi kunifikiria kwa uzuri kabisa. Naelewa Lemi, lakini usimjaji mtu kwa kumwangalia usoni tu. Jaribu kukaa naye uweze kujua madhaifu yake, upendo wake. Mimi nakuahidi sitokuja kukufanyia kitu ambacho nakufanyia mpenzi wako, kwa sababu naamini sana katika mapenzi na naamini nitakuwa ni furaha yako kwa sasa. Wewe nipe tu nafasi ukubali kuwa na mimi. Chukulia. Unajua nini? Mimi nakuamini sana kwa sababu ni muda mfupi tumeonana na umeonyesha uaminifu mkubwa sana kwa upande wangu. Naomba basi uniahidi kitu kimoja ambacho sihitaji kijirudie katika maisha yangu, kwamba utanipenda sana na hutasubutu kunionyesha hali yoyote au maumivu katika moyo wangu. Sawa, nafurahi kusikia hivyo. Nakuahidi kukupenda sana. Unajua kipenzi changu nini? Niambie mpenzi wangu. Nilikumisi sana. Ukizingatia ni siku nyingi sana mpenzi wangu. Unajua nini mpenzi wangu? Kitu usichokijua wewe. Nitapoteza vitu vingi sana, ila kukupoteza wewe siwezi kabisa. Kweli? Nilitamani siku zote tuwe tunaishi hivi, furaha kama hivi. Ni vizuri sana. Sasa hivi pia umebadilika sana mpaka najivunia kwa jinsi ulivyokuwa mzuri. Nadhani wewe ni mwanamke pekee sana. Driz, nini kunanifanyia mchana kweupe? Sasa nini kuhusu nini? Kwa hiyo simu zangu hupokei, kumbe uko na mwanamke mwingine huku. Hivyo unajielewa vizuri wewe? Kwa hiyo huelewi? Nimekukosea nini mpaka unanifanyia hivi mimi? Yaani umetoa kwata zako nyumbani, nimekuchenga, nimekuacha jamani, mwanamke upumzike huko, sikupendi wewe. Unajua nini mpenzi wangu? Achana na huyo, anatuharibia mli tu. Twende zetu. Yaani umekuja na gwaride afu ulivyokuja kama taarifa ya habari yani. Twende zetu mpenzi wangu, achana naye. Sasa umenifuata huko kufanyaje? Sikupendi, nilishakwambia kuningangania mimi. Nitakuja nikuchane na viwembe. Yaani sikupendi wewe mtoto. Muone kwanza. Alafu siku nyingine ukirudia tabia yako utakuja kufa na pressure na vitu ambavyo havitakiwi kabisa kukutoa kwenye dunia hii. Muone kwanza.
Remi, ni muda mrefu toka tumetengana, na leo nimestajabu kukuona. Naomba unisamehe Remi, niangalie na hii hali yangu, sina msaada wote. Nimekuwa ni mtu ambaye kuzunguka tu mtaa mzima, sipati sapoti yoyote. Hivyo ni mtu pekee ambao unaweza ukanisaidia, kwa sababu wewe ndio unanijua vizuri, na ukiacha ndugu zangu, wewe ndio ndugu yangu mwingine wa pili hapa mjini. Kwa hiyo naomba uniangalie kwa hili. Najua nimekufanyia mengi mabaya, nimekudhalilisha, lakini nimetambua kosa langu. Naomba nifichie aibu. Naina, mbona mimi nikusamehe muda mrefu sana, alafu sikuwahi kuhifadhi makosa yako hata siku moja? Katika yote uliyofanya katika maisha yangu, nilikuwa nahifadhi kama mapito ambayo yametokea. Nikupe hongera kwa ujauzito uliobeba. Alafu isitoshe, sasa hivi umeshachelewa. Nina mwanamke ambaye nampenda sana, ambaye anaujali sana moyo wangu. Remi, naomba usiseme hivyo. Yule ni ibilisi tu aliniingilia kwenye maisha yangu. Tambua, wewe ndo mtu pekee kwangu. Mimi sina msaada wowote Remi. Naina, nitakiwa utambue kitu kimoja. Mimi na mwanamke wangu ambaye nampenda sana, siwezi kudiana na wewe tena kwa mara nyingine. Ushaniweza vya kutosha, ushanitesa vya kutosha moyo wangu. Sipo tayari tena kurudi nyuma. Sawa? Kwa hiyo naomba tusameane kwa hilo. Kama unavyoona mimi kwa sasa kwako na umuhimu, na mimi pia vile vile sasa hivi na mtu wangu ambaye anaona umuhimu kwa upande wake. Sipo tayari kuwa na wewe. Unaweza kuendelea na mambo yako tu. Babe, vipi? Poa baby. Nimetoka kupeleka pesa ya mchezo pale lakini sijamkuta. Mambo? Tundoke baby. Aya.